mambo ya maandamano ya kesho, mtoto ya Mjaluo usiende. Iko wenye wanataka maandamano, tuko na Kalonzo Musyoka achukue hii Ukambani. Wakamba hawezi kutembea kwa barabara. Mjaluo ndio anajua kutembea kwa barabara. Hakuna Kikuyu anaweza tembea kwa barabara. Ni Mjaluo ndio lazima azitembee kwa barabara. Hakuna Mluhya anaweza tembea kwa barabara. Hata Kalanjini hawezi tembea kwa barabara. Ni lazima Mjaluo ndio apelekwe kwa barabara. Nyinyi namaliza watoto wetu. Nyinyi nakuwa kama mtu mwingine yuko hapa Mombasa, sijui anaitwa Makenzi. Anaua watu. Hii Makenzi nyingine inakujia hii ya kesho hii ya nini? Ruto ni kijana ya Kenya. Yeye alishinda kwa kura. Hata court walisema yeye ndio no nashinda. Sisi naomba chairman wetu ya upinzani Raila Molo. Yeye akuwa tu watilifu. Akuwa tu polepole.